kubwa kwa ujenzi wa taifa. Kwani kilimo nicho uboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo. Asante sana mtazamaji kwa kuchagua Boresha Kilimo ili kupata elimu ya kilimo. Nasi tunaendelea kukuletea toleo la kaunti ya Makueni. Ni Jumamosi nyingine marahaba ambapo tunakuletea kipindi ukipendacho Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo tunaangazia upanzi wa machungwa, aina ya pixie ama miti ya michungwa, na tunda hili unaliona tofauti kidogo, ndo pixie. Tamu sio, unaweza kuchagua. Hujambo popote ulipo na karibu, mimi ni Laban Shaban. Na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo. Kijana ambaye amekwisha maliza elimu ya chuo, lakini akasema hawezi kumaliza soli yake kutafuta kazi kwa sababu anajua changamoto ambazo zinakuja, mafadhaiko. Akazungumza na familia, wakampa shamba, na sasa hivi ana miti zaidi ya 800 ya matunda aina ya pixie. Nazungumza kuhusu nani? Kijana Haron Ndesia ambaye atatupambanulia kwa mapana na marefu kuhusiana na kilimo hiki. Majina naitwa Aaron Ndesia Mudheni. Mimi ni agronomist, niko na shahada ya ukulima, nilikuwa nasomea Meru University of Science and Technology. Nilimaliza 2019. Alafu baada kumaliza nikaingia kwa hii ukulima ya matunda. Pixie ni tunda lenye nyama, rahisi kumenya na lenye lishe bora ambalo lina rangi ya manjano machungwa. Tunda hili linasaidia kuboresha usagaji chakula, kudhibiti shinikizo la damu, kulinda moyo wako na kupunguza hatari yako ya saratani, kisukari na osteoporosis, ugonjwa wa kufanya mifupa dhaifu miongoni mwa wanawake waliopita umri wa kuzaa. Uchunguzi umeonyesha kuwa kula tunda lenye nyuzi nyuzi nyingi kama vile pixie tangerine kunaweza kuwa na manufaa kwa kupunguza uzito na kuboresha viwango vya sukari kwenye damu. Pixie ni inatokana, huwa unapanda, kwanza unaanzianga chini, unapanda ndimu. Ndimu, hizo seeds za ndimu ndo unapanda, na hiyo mti kakikua, then unatoa bud kwa mti ya mti machua ya pixie, yenye iko na mother ability kwa juu. Ukitoa bud hapo unakuja ku graft your lemon. Then from there unaanza kulea mti yako, ukiweka mbolea na maji. Alafu ni incorporate pamoja na kuspray dawa juu ya ile magonjwa ambayo inapatanga hizi matunda. Kilimo cha pixie ni biashara ya kilimo ambayo imejitokeza katika maeneo kame na nusu kame nchini Kenya kama vile Makueni, Machakos, Kitui na sehemu za mkoa wa Pwani kama vile Voi. Shimo unafanyanga na unakujanga kwa shamba yako, niangalia venye iko kwa terrain. Terrain yenye iko unaona venye line zako zitaingia. Spacing huko tunaekanga ya 3 to 4 meter from plant to plant, from line to line unaweza weka 5 ama 4 to 5 kulingana na venye unataka. Alafu shimo lazima uchimbe ya 2 foot cube. Alafu unaweka mbolea chini. Unaweka mbolea chini ya vijiko mbili. Ukiweka mbolea vijiko mbili chini, unaweka mchanga, hii topsoil. Unaweka mpaka foot mzima. After ukichimba shimo, kuna hii mchanga hapo juu. Hiyo ndio topsoil, unaweka kando. Tuweza hiyo futi ingine kwa chini, hiyo mchanga ndio unatoa, unaweka kando hii ingine. Lafu saa hii unachukua mbolea ya ngombe, manua. Unaweka chini. Unaweka vijiko mbili. Alafu unachukua ile soil topsoil yako, unaweka hapo, unincorporate, unichanganya. Ukichanganya, unachukua kamti kako, kadimu. Unakaeka kwa hiyo shimo hapo katikati. Unatoa tu na mkono, unakaeka hapo, alafu sasa unaweka maji. Michungwa yenye afya huzaa matunda katika mwaka wao wa 3.
Katika hatua hii, mfumo wa mizizi ulioimarishwa vizuri umewekwa na mti una majani ya kutosha kuunda nishati ya photosynthesis inayohitajika kwa uzalishaji wa matunda. Ufunguo wa uzalishaji wa matunda kuanzia mwaka wa tatu ni muundo wa udongo. Kwa kutumia mita ya pH, udongo wako unahitaji kuakisi mazingira ya wastani hadi yenye tindikali kidogo au pH ya 5.5 hadi 6.5 kwa ajili ya uchukuaji wa virutubisho kwa ufanisi zaidi wa mizizi. Matunda hayo ya juisi pia yanahitaji mbolea ya udongo mara kwa mara. Udongo wenye rutuba huchangia ukuaji wa majani na matunda kwa miaka mingi. Wakulima wengi hapo ndo wanaathirika. Juu mtu amekuza na unapata mti yake imekuwa mgonjwa yote. Iko na mealybugs, unaweza kuwa iko na white flies, red spider mites, thrip, unakuwa yote imekuja kwa hiyo mtunda yake. Kwa mkulima wa simu janja, ajii madawa zenye zinauzwa kwa hizi maduka za madawa, pesticides. Unaweza pata mkulima amedanganywa mziwa dawa yenye sio ya hiyo mdudu. So unapata mkulima amekaliwa na mdudu fulani, so matunda yake pia una expect iende chini. Production yake itaenda chini. Mmea huu pia usumbuliwa na magonjwa kama vile Alternaria brown spot, citrus scab, greasy spot na sooty spot. Magonjwa haya huonekana kama vile ukuaji mweusi unaofanana na masizi unaofunika mashina, majani, maua na matunda. Unyunyizaji wenye dawa za kuua ukungu unapendekezwa ili kudhibiti magonjwa ya ukungu kwa kutumia kemikali kama vile coccide, benlet au rodomil. Kemikali hizi zinaweza kutumika kwa pamoja kulingana na magonjwa yaliyopo. Ukianza kupanda ukiwa na management mzuri, unapanda na after 1 year and a half first fruiting inatokea. 1 year and a half first fruiting inatokea. Flowering ni end time. End time bora umeweka maji, flowering sinaanza kutoka. Alafu unajuanga time ya kufuna kama hii sasa. Hii unaweza kuja customer aseme iko ready. Wenye wako rush, wanaweza kuambia hii umchunia hii aende nayo. Na wengine wanangojanga inaweka the hii color ya red kabisa. Hii. So hii ndio unajanga pixie imeiva. Ikitani shamba yote ikitani ikiwa hivi, hiyo saa inakuwa imeiva ni make ile sukari. Ile sukari inahitajika ile ya juu sana. Kama hii sasa sukari yenye kwa hii sio yenye kwa hii. Ndio hii imeiva sana. Alafu saa jua ikiingia huwa zinaiva na zinaweka sukari mingi. So sisi tunapendanga time jua iko kwa wingi na siko simeanza kuiva. Juzapo sukari ndio inakuanga mingi, unapata customer soko zinatembea haraka. Mkulima wetu wa Pixie hupata manufaa mengi kutokana na huu mmea, kama vile kuuza kreti ya Pixie kwa bei ya shamba kati ya shilingi 120 na 170 na kwa kilo huuza shilingi 100. Kuongezea mbegu ya mmea huu mmoja, yeye huuza shilingi 1,020. Unaendelea kutazama Boresha Kilimo, kipindi ambacho tunaamini kitastawisha kilimo humu nchini, na sisi kumulika harakati katika kaunti ya Makueni itatoa komango masikioni na matongo machoni. Kwa sasa tunachukua pumziko, tutarejea na mengi zaidi, usiondoke hapo ulipo. Na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo.